kimetoka na maazimio yafuatayo. Ajenda ya kudumu katika vikao vyetu ni ajenda ya uhai wa chama na jumuiya zake. Na katika kikao chako cha halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi kimepitisha maazimio haya yafuatayo ambayo sasa yanaenda kufanyiwa kazi. Eneo la kwanza lilikuwa ni eneo la usajili wa wanachama. Ndugu mwenyekiti, kamati ya siasa ya wilaya imependekeza kwenye kikao cha halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi wilaya kwenda kusajili wanachama wengi kadiri itakavyowezekana, ili wilaya yetu sasa iondokane na wanachama ambao hawako kwenye mfumo, na yafuatayo yamependekezwa na kikao hiki. Moja, kila tehama ahakikishe anafanya kazi ya usajili katika eneo aliloko. Lakini la pili, usajili ufanyike kwa ushirikiano kati ya mtendaji wa kata wa Chama cha Mapinduzi na katibu tawi wa tawi husika, ili wawaandae wanachama wa Chama cha Mapinduzi wakusanyike kwa balozi, ili usajili uweze kufanyika kwa haraka zaidi, kwa kuwa wanachama wa Chama cha Mapinduzi watakuwa wameungana katika sehemu moja. Kwa maana hiyo, kwa kuwa simu tunazo, kila tawi lihakikishe linasajili wanachama 5 kwa siku. Kila tawi lihakikishe linasajili wanachama 5 kwa siku. Katika wanachama 5 kwa siku watakaosajiliwa, wilaya ya Tanganyika tuna matawi 96, na hivyo tutakuwa tumesajili wanachama 480 kwa siku. Na katika hao wanachama 480 kwa siku 30, yani kwa mwezi mzima, tutakuwa tumesajili wanachama 14,400. Na kama tutakuwa tumesajili wanachama 14,400, kumbe tunatoa mfumo huu katika miezi 4. Zoezi linaanza mwezi wa 9, wa 10, wa 11 na wa 12. Kwa hiyo baada ya miezi hii 4, ifikapo Disemba 31, wilaya itakuwa imesajili wanachama 57,600. Jipigieni makofi kweli kweli kama mmeelewa kwa hiyo tamko. Lakini la pili, katika uhai wa chama tunalo eneo la vikao. Ndugu mwenyekiti, kamati ya siasa ya wilaya katika kikao chake kilichoketi jana, pamoja na mambo mengine, tumelizungumzia suala la vikao. Vikao ndio uhai wa chama. Vikao ndio kila kitu. Hivyo basi, kila kata ihakikishe vikao vinafanyika kwa mujibu wa kalenda ya vikao, na miutasari ije wilayani na si kusubiria kuleta taarifa ya kazi ya kipindi cha miezi 3 au 6. Vikao vya kamati ya siasa, vikao vya halmashauri kuu, vikao vya mikutano mikuu, vikao vya secretariat vitakavyofanyika kwenye matawi, kwenye kata, taarifa zao zije ofisi ya wilaya, kama zoezi ambalo tumelifanya jana. Hapo vipi? Kama limeeleweka katika tamko hilo, jipigieni makofi kwa nielewa katika hilo. Lakini la tatu, ndugu mwenyekiti, lilikuwa ni swala la ulipaji wa ada. Hiyo ni kwa kutumia ule mfumo wa 360 au vinginevyo vyovyote. Ulipaji wa ada unakusudiwa uongezeke kutoka hapa ulipo uendelee. Imekuwa ni kasumba sasa. Ada inalipwa na mwanachama mpya, lakini wewe mwanachama wa zamani uliyeingia katika mfumo miaka 5 iliyopita, unaona sio haki yako kulipa ada. Sasa chama kimeamua kuwa na utaratibu ufuatao. Moja, kuwabaini wanachama wote wa CCM ambao wako katika mfumo wa kielektroniki. Ndio kama hao umeona katika hii miezi 2-3 tumeingiza wanachama 1987 katika kata 13, isipokuwa kata ya Karema, Mpanda Ndogo pamoja na kata ya Mnyagara. Kwa hiyo kama hivyo ndivyo tunakusudia kupata ada ya wanachama 1987. Na pili, kabla ya hawa hawajaingia kwenye mfumo, tulikuwa na wanachama 45,000. Kwa hiyo tukaitafute ada ya wanachama 45,000 ioane na hawa wanachama 1987 wapya, ili wanachama wapya wote na wale wa zamani wasidaiwe ada. Na kwa maana nyingine, mwanachama wa Chama cha Mapinduzi mwenye kadi ya kimfumo awe amelipa ada. Hapo vipi?
Au tuanze ile zoezi humu ndani, si viongozi humu ndani? TEHAMA yupo, akae pale, angalia aliyelipa ada na aliyesajiliwa. Sisi tutakuwa tumekaa vizuri? Hapana, sisi ni viongozi, hatuwezi kufanya nini. Unachokisema ndicho unachokiishi, si ndio? Twende tukawahubirie watu habari njema ya Chama cha Mapinduzi, lakini hakikisha na wewe unatoa zaka, si ndio? CCM oye! CCM oye! Azimio la mwisho, ndugu mwenyekiti, katika hili ni swala la ziara. Kufanya ziara umekuwa ni utamaduni. Ziara ifanyike katika kata zetu kwa ajili ya kukimarisha chama na jumuiya zake. Wilaya iende kwenye kata, kata ifanye ziara kwenye matawi, matawi yafanye ziara kwenye mashina, ili kupata uelewa wa pamoja kati ya wanachama wa Chama cha Mapinduzi wa kuanzia ngazi ya shina mpaka sisi tulioko huku. Hivyo basi, kamati ya siasa ya wilaya itaungana nanyi katika kata zenu kwenda kuleta hamasa kwenye matawi yenu pamoja na mashina yenu kwa ajili ya kutoa hamasa ya uingizaji wa wanachama pamoja na elimu ya ulipaji wa ada kama ilivyowasilishwa. CCM oye! Kazi na utu. Ndugu mwenyekiti, baada ya kusema hayo naomba kuwasilisha. Asante sana. Kwa majina naitwa Lucas Hubert Magida kutoka kata ya Sibwesa, ni katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi kata. Leo tumekuwepo kwenye kikao cha halmashauri kuu ya wilaya CCM wilaya ya Tanganyika. Lengo la kikao ilikuwa ni kupokea taarifa ya ilani ya uchaguzi kutoka ofisi ya mkuu wa wilaya, lakini vile vile tumepokea taarifa ya ilani ya uchaguzi ya mwaka wa fedha 2025-2026 kutoka ofisi ya mbunge wa jimbo la Tanganyika Mheshimiwa Suleiman Kakoso. Kwa kweli taarifa ni nzuri, taarifa imelenga na taarifa imeweza kufanya kazi, lakini pia taarifa imeenda kulingana na ilani yenyewe jinsi ambavyo ilivyokuwa na ilivyo kwa kadiri ya uchaguzi ambavyo ulivyoenda wa mwaka 2025. Hivyo basi tumeenda kwenda kuhitimisha kikao chetu. Lengo ni nini? Cha kwanza ni kuongeza wanachama, lakini pia kuweza kuhamasisha wanachama kuweza kulipa ada ya wanachama toka kipindi ameweza kupata kadi ya elektroniki. Lengo ya kuongeza wanachama ni kukijenga Chama cha Mapinduzi. Tumekuwa viongozi wote ngazi ya kata tulihudhuria, lakini pia na wajumbe wa mkutano halmashauri kuu ya wilaya. Basi lengo letu, tutakaa tena kikao cha mwisho cha tathmini ya kikao cha leo mwezi wa 12 kuona kutoka tulivyoachana leo siku ya tarehe 25 mwezi wa 8 hadi mwezi wa 12, kikao cha mwisho tutakuwa tumepiga hatua kiasi gani kwa ajili ya kuongeza wanachama, lakini pia wanachama hao wanaotokana na jumuiya mbalimbali, jumuiya ya UVCCM, lakini pia jumuiya ya UWT pamoja na jumuiya ya wazazi. Lengo lote hili ni kuelekea sasa uchaguzi 2030, uchaguzi mkuu, kuwa na wanachama walio wengi ambao tayari wameweza kuingia katika mfumo wa elektroniki na wale wanachama hai ambao wanaolipa ada ya wanachama. Mimi ni Edgar Mbigili wa Fin Media.